kesho chostaare nije, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali, moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza. Oh,
sanduku la agano walipotumia lugha mbalimbali, lugha mbalimbali ambazo ni Kiebrania, Kiswahili, Kizungu na Kikuria. Sasa leo mtasikia hizo lugha. Hebu mwanze. Tunaanza na Kiebrania. Wapiga mambo. Waalu. Wamosi. Asema kwamba Kiebrania. Waipinyo wangu wayo emusi kuga Yehova ipeosa dila yeize pole pole kikulia Kiingereza. Kwa Kiingereza yasema O Lord, return unto the many thousand of Israel. Amen. Kikulia. Swahili nasema, e Mungu, warehemu elfu kumi na elfu wa wana wa Israeli. Amen. Kikulia kinasema, Elokwe, umaturi miungu kumini kumingi mbizia heli. Amen. Wana ni wema. Hallelujah. Maisha yetu yanatakiwa kumsujudia yeye. Inapatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi 20 fungu la 26. Barikiwe. Ah, napenda kutendezea kitu na wewe. Napenda kuelezea mafuta ya upako. Ehe. Mafuta ya upako ni mafuta yaliyokuwa yakitumika kuwapaka makuhani baada ya kuwa wakichaguliwa, ambayo ni mafuta ya mzeituni. Nasi leo tunatakiwa kupaka mafuta ya upako ambayo ni Roho Mtakatifu, yawezaye kuleta amani katika makanisa yetu, ili tuweze kufanikisha kazi zetu za kimishonari. Amina. Amina. Naniangusha, naniangusha. Bwana ni mwema. Wakati wote huku umelala, huku umelala. Bwana wakati wote au na wewe. Ah, dada mpenzi, mtendeni na wewe kushika sanduku la gama au kuna kuani. Mimi napenda kuelezea John basi alikuwa kikaa kwa bila ilikuwa kingaji kuja kwa nyumba ya kaka. Joey ni ishara ya haki kwa Kristo inayofika mtu wewe. Kae tunapoikubali. Haleluya! Ah, na wewe? Mimi napenda kuelezea maana
fungu la sita. Kama kuhani alivyokuwa akipanda na ipera katika mabega yake, ndivyo ubeba mizigo yetu ya dhambi kwa njia ya msalaba, yaani Yesu Kristo. Isaya 46 fungu la 4. Asemaje? Pata maelekezo. Mister, napenda kuelezea nini? Mimi napenda kuelezea kifuko cha kifuani ambacho alikuwa akivaa kuhani mkuu. Inaanza kwa kusema kifuko hiki kilibeba mawe 12 yaliyowakilisha makabila 12 ya wana wa Israeli. Mawe hayo yaliyoka katika kifuko cha kifuani karibu na moyo wa kuhani mkuu, Kutoka 28 fungu la 6. Katika hili tunajifunza jinsi ilivyo moyo mkuu sisi ya kuishi pamoja na kuunganishwa na upendo wa Kristo na kuudhirisha upendo huo kwa watu wa ndani na nje ya kanisa. Wakorintho wa kwanza 1 fungu la 10. Amen. Natakiwa kuwa na upendo. Mimi napenda kuelezea maana ya mshipi. Mshipi ni mkanda aliyokuwa akivaa kuhani, kwa maana ya kwamba sasa amekwisha kuvaa mavazi yake yote na iko tayari na kushuhudia. Kutoka 28 mstari wa 8. Nasi hivyo hivyo tunapaswa kuwa tayari na kushuhudia. Petro wa kwanza 3:15. Amina. Bwana amepoa na sinzia. Bwana ni mwema wakati wote. Haleluya. Mimi napenda kuelezea chetecho. Chetecho ni chombo kilichokuwa kikibebwa kwa ajili ya kufukizia mavumba katika chumba cha mahali patakatifu mbele ya sanduku la agano. Walawi 16 mstari wa 20 na mpaka 40 mstari wa 5. Amina. Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema wakati wote. Mimi napenda kuelezea viti 24. Tena kulikuwa na viti 24 ambao kulikuwa wamekaliwa na wazee 24. Ambapo viti 24 na wazee 24 walikuwa wamekuta kiti cha enzi cha Mungu. Amen. Mimi napenda kuelezea ndani ya saa. Palikuwa na kaa mbili za ndoa zilizokuwa zinaandikwa juu yake amri kumi za Mungu pamoja na fimbo ya Haruni. Amri mbao hizi mbili zilikuwa zinaandikwa kama ifuatavyo: moja, usiwe na miungu. Moja, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mbili, usijifanyie sanamu ya kuchora. Tatu, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Nne, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Tano, mheshimu baba yako na mama yako. Sita, usiue. Saba, usizini. Nane, usiibe. Tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Kumi, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala punda wake, wala ng'ombe wake, wala chochote kilicho nacho jirani yako. Unasemaje? Bwana ni mwema. Na mimi napenda kuelezea kuhusu sanduku la agano. Sanduku la agano lilitengenezwa kipindi cha Musa wakati wa wana Israeli. Na baadaye katika ikawa mbinguni. Na sasa liko kimoja kama mnavyoliona. Juu kulikuwa kuna malaika wawili ambao walikuwa wameshikana kama mnavyoona kuzuia utukufu kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana ni mwema wakati wote. Ya Mungu, na tunudi kwa Bwana wetu.
katika maisha yetu. Mungu wewe ndio kwanza katika maisha yetu. Watoto na vijana, mnapaswa kulindwa kwa uangalifu. Hivi wazazi, timizeni wajibu wenu kwa kuweka makazi katika miji. Mtengenezeni mazingira yenye mvuto ili wakue kiroho na kiakili. Mungu wetu wa kwanza katika maisha yetu. Mungu wetu wa kwanza katika maisha yetu. Mungu wetu awe wa kwanza katika maisha yetu.
Basi hivyo kwa mwanda kumwaisike Aliza. Thank you.
Oh,
Come on.
maisha yangu nami nina furaha kuwa wake milele tena ndiye mchungaji wa maisha yangu nami nina furaha kuwa wake milele na mshukuru kwa kunipa Shine up.